Alabu Veronica K. Milo. I have Veronica Kelegoko. Veronica. Alabu Mutinda Mutiso. Alabu Kanyusu Mutua. Our Muso is Angunia Beni Anna Muema. I have Anna. Aya. I'm going to go to the house. Aye, you're gonna to direct it. One. Nimbozo. Cha kilo chiana. Inya. Ka. Boile gunia ya go gwede. Edebo. Nimbozo. Na I nimbemba cha kilo chiana. Ekomi. Na ne mauta. Malita ile tesawa mwima na adho wa wambatie monobio jo mwezo kwa mauta haya mwikwate atai amwima kwate ka mungu kelia tenge aba woni wote kwa ba kwate labu haya na yugo wiki aba uniona kwepanga okay. Next. Aya. You are the Onenga Ou. Now we go out the video of the Jack. We do under Nanguatia. Mama Namuana and Zaniko and Yakunia Lima. Aya Ogaba. The no name Bozo Yamo go to Gila. Eno. Tuka yau no bija je mauta mbemba aje mauta no bija aya ibange no kapala uge bange tejebe aya kwata kwata no daje ngaina mwadi me kwasto ya sana ya mwana na ya ba mudeu amen aya kwata kelia. Oh, Eki Abinya. Aya. Mungu endea kana nite endea. Okay. Kambo minazu. Aya. Ene, ni mwa manaji taidi. No kwa la moko. Taidi kwa la moko. Kwa la moko. Aya. Ini mwa nande kwe wa chanda. Kwata neze, kamukone mwakile kwa kapala. Aye, ene. Okay, mwile la hapa. Aye. Mwile la hapa. Mwa hitu nubija. Eh, nubwa hae, dongi. Kani yirevu. Mbao, mwa kwa mbaiba. Mbao. Aya. Nubija mwa hitu. Kana we nenga mwetu kuba kana ke wodi na nzi inge aya azune komi eta mine komi komi no mwe aya to ya nenga ne komi no mwe mwende neta na mudi kwa neta no na mudi ana ji azija jifu mele na munene o nakatis bicho bunda ke wekelele. Thank you. God bless you. Neta wandu loa mukungi. Neta wandu loa mukungi. Na netwa yagua moja nundo akuto nenga lego yo. Kwa u kikundi cha ADS kileadi mike mono. Gaina mweke nesa. Na santi. Kwa mazira ni doa nandunge mwema. Tuane wambemba na mboso. Na mauda. Kuhuwa na nzala gini timu, no?
twaigua moyo